A broken clock is right two times. Bunge is doing the right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana. Nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba. Lazima we ensure we protect our country. Tunasimama nyuma ya Rigathi, Liwalo na Liwe. Na tuko hapo na hiyo ndio mwelekeo wetu. Kwa hivyo tunasimama sote, tukisema makaratasi yenye tutajaza hapa. Tujaze na ihesabiwe hapa na tali yetu ijulikane hapa. Watu wa Nyandarua, msimamo wetu vile tumesema na tuko nyuma ya Rigathi Gachagua.